كذبت قوم نوح المرسلين قوم يا نوح وليكذبش متومه إذ قال لهم أخوهم نوح ألا تتقون alipoambia ndugu yao Nuhu je amchi Mungu inni lakum rasulun amin hakika mimi kwenu ni mtume mwaminifu fattaqullaha wa ati'un basi mcheni Mwenyezi Mungu na nitini mimi wama as'alukum alayhi min ajr in ajri illa ala rabbil alamin na sikutakini juu yake ujira kwani ujira wangu hauko ila kwa Mola mlezi wa walimwengu wote fattaqullaha wa ati'un basi mcheni Mwenyezi Mungu na nitini mimi qalu anu'minu laka wattaba'aka al-ardhalun wakasema je tukuamini wewe hali wanaokufuata ni watu wa chini qala wa ma 'ilmi bima kanu ya'malun akasema na yajuaji waliokuwa kiafanya in hisabuhum illa ala rabbi law tash'urun hisabu yao haiko ila kwa Mola wao mlezi laiti mngelitambua wama ana bitaridil mu'minin wala mimi si wa kuwafukuza waumini in ana illa nadhirun mubin mimi si chochote ila ni mwonyaji wa dhahiri shahir qalu la illam tantahi ya nuhu latakunanna minal marjumin wakasema ikiwa huachi ewe nuhu bila shaka utapigwa mawe qala rabbi inna qaumi kadhabun akasema mola wangu mlezi hakika watu wangu wamenikanusha فافتح بيني وبينهم فتحا ونجني ومن معي من المؤمنين بس حكومه بين yangu na wao kwa hukumu yako na uniokoe mimi na walio pamoja nami waumini فانجيناه ومن معه في الفلك المشحون kwa hivyo tukamokoa yeye na waliokuwa pamoja naye katika merikebu iliyosheheni Thumma aghraqna ba'du al-baqin Kisha tukawazamisha baadaye waliobakia Inna fi dhalika la'aya wama kana aktharuhum mu'minin Hakika katika haya ipo ishara lakini si wengi wao waliokuwa waumini Wa inna rabbaka lahuwa al-azizur rahim Na hakika Mola wako mlezi ndiye yeye mwenye nguvu mwenye kurehemu. Allahu Akbar Allahu Akbar La ilaha illa Allah Na Mwenyezi Mungu ametaja habari za Nuhu kwa kauli yake kaumu ya Nuhu ili ukanusha utume wake. Wakamrudishia mwenyewe. Kwa kitendo hicho ikawa wamewakadhibisha mitume wote wa Mwenyezi Mungu kwa kuwa wito wao ni mmoja katika asili yake na lengo lake. Waliukanusha utume huu pale alipowaambia ndugu yao Nuhu ndugu kwa mahusiano ya nasaba si kwa dini akiwatahadharisha hamumchi Mwenyezi Mungu mkacha kuabudu wenginewe hakika mimi ni mtume nimetumwa kwenu ni kuongoeni kwenye njia ya uongofu Na ni muaminifu wa kufikisha huu ujumbe. Basi mkhofuni Mwenyezi Mungu nafuateni amri yangu katika hayo ninayokuitieni kwayo ya kumuamini Mwenyezi Mungu wa pekee na kumtii. Na wala sitaki kwenu ujira kwa ajili ya inayokupeni ya nasaha na wito. Na sina malipo ila kwa mwenye kuwaumba viumbe wote aliyemiliki mambo yao. Basi tahadharini na adhabu ya Mwenyezi Mungu nafuateni nayo kuamrisheni. Watu wa Nuhu huku wakiukataa wito wake walisema hatutokuwa na imani nawe maadamu wanakufuata watu duni kabisa wasiokuwa na hadhi wala mali. Nuhu akasema kitu gani cha kunijufia uchache wa hadhi yao na mali yao nitakacho mimi kwao ni imani yao bila ya kutafuta kuzijua kazi zao. Hapana wakuwalipa kwa vitendo vyao na kazi zao ila Mola wangu mlezi. Kwani yeye ndiye anayajua vyema ya undani wao kama nyinyi ni watu watambuzi mkanitambua hayo
Wala mimi siyo kwa fukuza watu wanaoamini wito wangu vyovyote itavyokuwa hali yao ya ufakiri au tajiri. Kwa sababu ati ya kukubalieni nyinyi kwa mtakalo ili ndiyo mpate kuniamini. Mimi si chochote ila ni mtume niliyetoka kwa Mwenyezi Mungu kuwaonya waliowajibikiwa kwa onyo lililo wazi, kwa ushahidi wa kutenganisha baina ya kweli na uongo bila farka yoyote baina ya mtukufu na mnyonge. Basi vipi itanifalia mimi kuwafukuza waumini kwa sababu ya ufakiri wao? Wakasema, ewe Nuhu, ikiwa hutoacha huu wito wako, basi jua yakini tutakupopua mawe, yaani wanakusudia kwa haya kumtishia kumua. Nuhu kuonyesha kushikilia watu wake, kukathibisha wito wake, alisema, ewe Mola wangu mlezi, hakika watu wangu wamenikanusha, kuthibitisha kuwa wanastahiki mapizo yake. Basi tuhukumie baina yangu na wao kwa hukumu ya kuangamiza wanaopinga upweke wako, na wakamthibitisha mtume wako, nani okoe mimi na waumini walio pamoja nami na adhabu ya wasi wao. Ndiyo hivyo tukamokoa yeye pamoja na walioamini katika safina iliyopakia pomoni wao hao pamoja na mahitaji yao kwa kuitikia dua yake. Baada ya kuokoka kwa Nuhu na walioamini, Mwenyezi Mungu aliwazamisha waliobaki katika kaumu ya Nuhu waliokuwa hawakuamini. Hakika katika aliyosimuliwa na Kurani juu ya habari za Nuhu ni hoja ya kuthibitisha ukweli wa mitume na uwezo wa Mwenyezi Mungu. Na katika watu waliosomewa hadithi hizi si wengi walioamini. Na hakika Mola wako mlezi ndiye yeye mwenye nguvu za kumuadhibu kila jabari mwenye inda, mwenye kuwanemesha wacha Mungu kwa kila namna fadhila.